mtazamaji, kwa wadau wote kushirikiana kukomesha ongezeko la dhulma hizo kaunti hiyo. Takwimu zinaashiria kaunti hiyo imerekodi ongezeko la dhulma hizo kwa 47%. Bonfas Baraza anaarifu zaidi. Wakizungumza kwenye kongamano lililowaleta kwa pamoja wadau mbalimbali wanaopigania kulemazwa kwa dhuluma za kijinsia, wadau hawa wamelalamikia ongezeko la dhuluma za kijinsia kwa 47%, huku mimba za utotoni kwa 50%, na ukeketaji wa mtoto wa kike ukisadikisha 86%. We are anchored in the ethos that women can and do lead. However, it is quite impossible to achieve that if each day we wake up to rising numbers of GBV, and it's particularly concerning that we are reporting teenage pregnancy at 51% in the county. At the same time, FGM is currently being reported at 86%, and GBV overall is being recorded at 47%. Mila komavu iliyopitwa na wakati ya jamii ya wafugaji wa Samburu inazidi kuchangia ongezeko ya dhuluma hizo na kuzidi kuzima matumaini ya wengi ya kukabili dhuluma hizo. Mimba za mapema ni kwamba culture pia imechangia pakubwa, hasa wakati tunakuwa na ile generational transition. Because ukiangalia kwa data ambayo tuko nayo kwa sasa, these children or the teenage mothers go to hospital to give birth and they don't report. So we are having a challenge as a department because of non-reporting cases. Jambo la kwanza kile kinafanya mambo haya yakaweza kuongezeka ni kwamba watu hawana ufahamu wa kutosha na hawajui madhara yake. Na nafikiri kitu cha kwanza na ile kitu ambayo inafanya kuwe na mkutano kama huu ni kuweza kuhamasisha na kuweza kuongea na viongozi, ili viongozi nao waweze kwenda na hata kuongea na jamii zetu. Kwanza nashukuru Akili Dada, organization ya Akili Dada, sababu wamekuja huku kwetu kwa hii kaunti yetu kutuelimisha na wame target wale wa mama. Hata hivyo, wadau hao wametoa changamoto kwa jamii nzima na serikali kuhakikisha wanashirikiana katika kulemaza dhuluma hizo kwa kumpa mtoto wa kike fursa ya kufika shuleni, kukata kiu ya elimu. Wito wangu katika jamii yetu ya Samburu na pia kwa Kenya mzima, to embrace masomo. Elimu ni kitu ya maana sana. Naamini kwamba msichana yeyote anapopata access to education ni nguzo kubwa sana, na tutaweza kumsaidia kwa njia kubwa sana. Ataweza kujua haki zake, atajua kujua haki zake katika community yake. Takwimu hizo zinapowekwa wazi, kibarua kinachosalia mikononi mwa wadau mbalimbali ni kuona kuwa wanaweza kushirikiana na kudemaza kabisa dhuluma hizo zinazozidi kushamiri kwenye jamii ya wafugaji. Bonfas Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.